ukaona tu hii haitatendeka. Tukimalizia ili tuingie katika maombi, ningependa kukusihi mpendwa, usimame na mambo haya matatu. Ya kwanza, ukuwe na msimamo wa tumaini la kusubiri. Be very patient with God. Kunalo jambo ambalo Mungu anakusudia kutenda katika maisha yako. Tulia tu uweponi mwake, tulia tu mahali yako. Isaya 40:31 inatuambia, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Zidi tu kukiri neno. Baba, nimetulia hapa katika uwepo wako, ukasema ya kwamba wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Nitie nguvu katika hii huduma, nitie nguvu katika utendaji wangu kazi, nitie nguvu katika imani yangu na wokovu, ili nikatulie hadi ahadi hii itimie. Ya pili, msimamo wa sifa endelevu. Tunaona kina Paulo na Sila pale walikuwa gerezani, lakini walizidi tu kumsifu Mungu. Unaambia Mungu tu, hata katika haya nitakusifu, hata katika haya bado nitazidi kukuabudu, sitalikana jina lako kwa sababu ya mapito haya. Tulie tu hapo na uzidi tu kumsifu Mungu, utulie tu katika ile imani ukijua kwamba Mungu atalitenda. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Na msimamo wa mwisho ni kwamba uwe na msimamo wa imani tendaji. Uwe na imani na unaifanyia kazi hiyo imani. I know imani it's a gift. It's a gift of faith. Sio kila mtu ambaye ako nayo, lakini unaweza omba Mungu, naomba karama hiyo ya imani. Naomba ukanijalie karama hiyo ya imani, ili hata ninapoona kuwa havieleweki bado nikazidi kusimama kwa imani tendaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda katika maombi, ningesikia hata waimbaji wa pande, naomba Elvis, si kama unaweza tuimbia hii nyimbo zaidi ya vile niombavyo wewe waweza kutenda, kwa kifupi tu, alafu tuingie katika maombi kabla tuanze.